Wewe mtu wa Teargassed. Wewe polisi. Wacha kuruja Teargassed kwa wananchi wewe. Wachana na Teargassed wewe polisi. Wachana na Teargassed kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali. Wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi.